those who are marketing, those who are orchestrating this violence, they cannot continue to be faceless. They cannot continue to be nameless. They cannot continue to be formless. They cannot continue to be anonymous. Let them step forward and tell us, what is this violence going to achieve in the Republic of Kenya? And what is their plan beyond this violence? Sinamna hiyo? Yes. Wasituambie tu wanapanga maandamano ya fujo. Watuambie hii fujo, maandamano ya fujo, maafa ambayo inaendelea, ile uharibifu ya mali, ile mali watu wanachomewa, hiyo mpango yote itafika wapi na itasaidia nini na itasaidia nani? Na ndio nimesema, going forward we will protect the nation. Going forward we will protect the nation. We will protect life, we will protect property, we will stop the looters, we will stop the killers, we will stop mayhem, we will stop anarchy, because Kenya is a democracy and we want a peaceful, stable nation. And our issues are resolved using democratic means. Ama mnasemaje watu wa Kenya? Mnasema tusimamishe hii fujo? Na tusimamishe hii vita? Na tusimamishe maandamano ya maafa? Na maandamano ya kuharibu mali ya watu? I want to promise you it's going to stop. Enough is enough. Ama mnasemaje? Si imetosha hii maneno? Walisema tusipitisha finance bill. Mimi nimewacha finance bill. Nikawaita wakanisema hawataki kuja kuzungumza na mimi. Wakaniambia niende huko kwa X. Mimi nikaenda kwa X. Wakatoroka huko hawakuwepo. Wakaniambia tuitishe mazungumzo. Nimeitisha mazungumzo, wamekataa. Nimewaambia wanaendelea kusema wao ni faceless, wao ni formless, sijui wako nini. Mimi nimewaambia, sasa my friends, you know, I have given a chance to everybody to say whatever they want. You know, it cannot continue like this. The country is much more important than any group of people. We must stand together as a nation, protect our nation, and make sure that Kenya is a democracy. Tunaelewana ama namna gani jamani? Tuko pamoja? Watu wa Bomet mnasema tuwe na amani? Mnasema we want peace? Eh? You want peace? Turudia, we want peace. Mnasemaje? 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 Hebu nisikie tena. Tunataka amani, sio? Sasa sisi tunataka amani. Mtu akiwa na maneno akuje kwa mlango ya mbele atuambie ako na mpango mbadala auzie wa Kenya, wa Kenya wataamua. Kwa hivyo mimi nimeshukuru sana kufika hapa nyumbani na and we have that plan and we are going to succeed. Pawe wa shine. Atinye gambo ike tante miyo. Atinye mujumbe na bako urani ke yura rapsike. Oro bakya rapsike. Kitinye gabana na bako urani arabar chok. Oro bakki. Kitinye Isaac Ruto ne commissioner. Oro bakki. Kitinye senator na bako urani. Oro bakki. Kitinye mjumbe na Bomet Central. Ure ngo? Eh, kilelis? Onge ne? Oroba ki? Kitinye mjumbe na kwa Kipkelion West. Aja ma jeroro jeroro kwa Kipkelion East. Kitinye jeroro na kwa Kipkelion East. Aga kitinye niga net na kwa Kipkelion West. Oroba ki? Kitinye songo na kwa Kurani. Mbunge na kwa Olimba Kericho. Mbunge nebo Kericho, Sonko, nebo Belgut, orobo ki. Kitinye Arab Limo, orobo ki. Kitinye Ngong, nebunu Naro, orobo ki. Kitinye Yegon, mbunge nebo Bomet If, orobo ki. Kitinye Aaron Cherilio, leader of majority nebo Kenya, nebo Senate nebo Kenya, orobo ki Roni. Kitinye Sosion Wilson, nominated MP. Kitinye deputy governor nenyo nebo Bomet orobo ki. Kitinye Mrs. Kori Kialole eme anangyaole ziyepkosa anangyaole ziyepkosa anangyaole eme
Aya, kitinye Brighton Yegon, mbunge nenyole kwa ulimo konoi. Aya, kitinye Mandasi Victor, mjumbe na wakia kwa lungu, pigeni makofi. Tuko na Aurelia ambaye ni PS wangu katika ofisi ya PCS. Tuko na Mwangi Kiunjuri, mbunge wetu wa kutoka Laikipia, mpigeni makofi. Tuko na mbunge wetu KJ, mbunge wetu KJ wa kutoka kule Dagoretti, Nairobi. Tuko na Mutai hapa, mbunge wetu wa kutoka kule Soi. Tuko na bwana Langat, senator wetu wa zamani. Tuko na Chimera, huyu Chimera ni nominated senator wetu wa kutoka Kwale, nominated senator wa UDA. Tuko na nani sasa? Tuko na speaker wetu jameni, mpigeni speaker makofi, speaker wetu wa Bomet County, Oroboki. Na tuko na PS wetu Mangeni, Oroboki. Na tuko na watu wengine wote, aga ni unbogore hizi sakwe kyo, mwakwe kyo ugohu. Umumia kwe geri ya. So, ameja ale kongoi mi sing. Aya. Tuko na James, sijui James nani? Eh? Ah, na niko na waziri wangu wa barabara anaitwa David Chirchir. Wapi makofi ya David Chirchir isikie? Sawa sawa. Bas, asante sana, Mungu wabariki. Ngoberu wa mukta inda takoka enake agoseta gobo. Thank you very much. God bless you. Ayina ana mwendi.
ili neno hili Mungu liweze kutushauri kama kanisa katika jina la Yesu Kristo. The greatest petition and the greatest desire of David. Many Christians today have lost the awe and wonder of knowing God. Church has become an ordinary business for many. They've lost worldliness even in the church. But as I read this text of the warning that I may dwell in the house of the Lord all the day, kuna jambo moja tu naomba kwa Mungu ili nikae ndani ya nyumba ya Mungu, and desire for God himself. He was not always perfect, but when God Kitane Bogit again. So if you are given an opportunity, I was told, actually, Your Excellency, I don't know how true this is. I know former President Moi, we worshiped with him here many years back. He used to like carrying some candies. That Sukumoja Kijana, Ali. There is Honorable Giunjuri, our friend from Laikipia, Asante. Asanteni waheshimiwa wote ambao umefika. Are there permanent secretary? Industrialization, manufacturing, value addition, agro processing, omi unda asoko bi kebangan baishoni amu pichu tool ju so mani ke mege kebangan kolebe jitota ago serkali ni di God bless you. Wait. Abundando. Ahí va, Ana, güey, ¿eh?